nadhani kwa sababu ni wasa wetu huu ni sehemu ya jumuiya ya wazazi. Na jumuiya ya wazazi moja ya kazi yetu sisi tuna kazi ya elimu, mazingira na nini? Na malezi. Kwa hapa kwenye elimu manake tupo elimu ya sensa. Lakini sisi ndio tunaozaa. Tunaozaa sisi tunapanga budget. Si ndio jamani? Kama wazazi nyumbani. Unajua watoto wangu wako watatu, nipeleke nyama nusu kilo, nipeleke mchele robo tatu. Lakini kama una watoto nyumbani unapata wageni unajua kwa ngapi? Uwezi kupeleka chakula baada ya chakula bila kujua idadi yao. Kwa kama anasema tupo kwenye kipindi ambacho tunakwenda kwenye zoezi la sensa na muda sio mrefu. Kama chama ni agenda yetu, ipo kwenye radi yetu. Na kwenye sensa hii sisi hatuna ubalozi. Na tumesema popote ulipo utahesabiwa. Popote ulipo utahesabiwa. Sasa kuna utani tu mdogo nitaichomekea ili tukumbuke kwa sensa. Kuna mtu akasema jitahidi baba siku hiyo nyumbani. Sisi moye. Sisi moye. Unaweza kawa haupo akakutwa mjomba au akakutwa mtu mwingine pale. Anaweza akasema wewe ndio mwenye nyumba? Ah, sio mimi. Sisi moye. Kwa hoja yangu nini? Kwamba tutoe elimu kwa viongozi wetu, kwa wanachama wetu, kwa jumuiya yetu. Lakini tuhamasishane sote kwa pamoja. Agenda ya sensa ni agenda ya muhimu mno. Wote mnajua toka mwaka jana tunaobidi habari ya sensa. Mpaka sasa hivi tunakwenda kubaki siku chache mwezi mmoja. Kwa niombe wote wanaozo wa sensa na sensa hii ni kwa manufaa yetu sote. Na nyinyi mnajua Miguel anasogea sana hapa. Ili ushinde lazima ujue idadi ya wapiga kura wako. Na ili serikali iweze kuongoza lazima ijue idadi ya watu wake. Ikijua tuna wazee wangapi, itajua namna gani ya kuweza kutoa huduma. Ikijua tuna vijana wangapi, itajua namna gani tunafanya nini. Na ikijua watoto wangapi hivyo hivyo. Tukijua tuna wanawake wangapi, itajua namna gani ya kuweza kutoa mikopo. Kwa sababu unaweza kujikuta bila sensa. Unaandaa budget ya kichocho cha afya sema ambako kuna masai kiasi kwa hamu. Sisi moye. Wanoka pale watu wako watu 20. Wakati kuna sehemu kuna nyumba 10 tu, lakini huko ndani ya nyumba moja moja humu kila nyumba ina 20. Sisi moye. Kwa ni vipaumbele. Kwa niombe sana tuhamasishane na iwe agenda yetu ya msingi kipindi hichi cha uchaguzi, kipindi hichi pia kwa sensa. Tumsaidie Mama Samia kuweza kujua takwimu halisi ya watu ili tuweze kwenda mbele. Sisi moye. Sensa oye. Ukisema sensa mnasema kwa maendeleo. Sensa. Sisi moye. Basi na shughuli hizi. Asante.